apa ni pura ya? Ana nunuli yangu wa mama mudura kina Amerika. Kuna sema ni nini wacha nadi? Papa ni pura ya. Chame ni I gave your head I gave your head at night. Jawai ni pia you have never given me. Sindi kupatia kichwa wa kuku. Sindi kupatia kichwa wa kuku chana usiku kakula. Nikanyima chane di. Pole. Niko ana na entro kwetu. Chame ni niko na entro kwetu. Taka nifanya aje ndio usiende. Utanunua credit ya Safaricom, Airtel, Fiber na Telecom lines kutoka kwa Mpesa. Siwa nanunua hivyo. Sasa si hivyo vile unafanyanga. Si vile unafanyanga kununua direct. Dial 3264# select promo code. Kwa promo code yeka jina hoja ama yeka number 18. Alafu ununue credit yako. Ndio nitarudi. Acha niende. Don't go. Mama jan, don't go. Mama niende yako na wewe kwenye. Chana tipaki na baba yako. Don't go. What the end?